Action. Uko sure mbona kamera inamwangalia yeye? Ume notice? Hii kamera ina Ndio na poke yeye. Poke ni nini? Really? Hebu imagine. Quality. Quality ya tena kuna 1080 na poke. Na sasa hii hadi kuna Kutujuanga aje? Eh? Kutujuanga aje? Sasa kusema. Kwanza kimera nataka nikitakuwa nguja na basi ni basi mtu ambaye. Maybe. Mtu unaona kile mtu adhani natoka tu hapa. Mbona leo haini bambi? Ndio. Standard. Eh. Unaona watu wakina chepto? Standard kama zimekana. Eh, simu. Face smile. Ah. Nieri, ikienda excess, nikishamaliza nilipwe. Nenda nitafiki huko. Mayai appetizer na kulanga sita asubuhi. Normal. Very stubborn boy. Just be tough. I respect. Oh yes. Oh, we're going to record it. Ni video ama ni video. Eh, nachukua kwa video. Sasa. Mwanzo. Masa hiyo kitu napiga kelele. Atakutaza simu. Tuna hizi manini zinaonekana makamba. Eh. Hakuna mira, hakuna place nyingine tunaweza aini. Leo nimeshinda zinatokana. Hii ndio mimi. Hii ndio ndio kitoki natoka na sauti. Ndio hivi. Ndio hivi. Eh? Ndio na license. Ah, mas essa coisa não vai dar. Vai dar
Nimaliza mchukue hizo vitu muende nayo. Kwa na shuda kanipigia maneno nikamwambia bana wewe hata umeama hapa juu. Tunaongea na mtoto. Wote kama mimi pia na kukubali. Yume asimu kweli yeye hapa kimoja kupata msamaha. Lazima moja ni ngumu. I'm going to go to the house. Ule mwanafikiranga ni beshta yako ndio haizi kuku nini? I agree. Wale wazo nyo nafanya u make it in this life ni ma strangers. Yeah. Mwenyara sijui. Hawa wazo nyo zamanga wazo wako ma beshta wa mta. Hawa kazi yako nikutana na wewe kukuambia. Na kuwana kwa status ya beshta yangu. Yeah. Lakini ya mnye haizi kukupost. That's the fact. Lakini ukisha omoka. Hawa nyo nikuwa. Hawa beshta yako wataka kula pesa yako. Ama ukiwalenga wao wataanza kusema skizi aliomoka atusalimiangi. Na time uli struggle au kukuwa there for you. Hakuna hata mwenye alikuwa na post kwa status. Kuna mimi nilikuwa na post kwa wa group ya high school, group za primary. Wanalenga tu lakini unaona mtu ana post vipi comment za watu wengine kwa hiyo group. Inauma. Group ya chuo hakuna mtu ana post. Lakini unaona jamaa ana post vitu za makomedia wengine.